Kristo. Ni Mkristo. Kwa mimi ni kwamba Mungu yupo. Na ukumbuka pale katika maandiko andiko lake la Biblia takatifu Mungu anasema kwamba fanye nini? Tusameane. Sio? Kwa hiyo mimi na swali kwako. Hivi wewe unaweza kuoa mtu ambaye ni malaya, yani kahaba? Ina kahaba. Inalingana. Ni hapo na ujinsia gani? Ye kama binadamu wa kawaida. Sasa sio kingine cha tofauti. Kwa hiyo rahisi ni kwamba kubaliana kwamba wewe unaweza ukamuoa kahaba. Naweza. Auone tatizo lolote. Tatizo ni kuwa anakubali ugumu wa kuishi pamoja kwa kuwa baba wa ule mtoto ama ikiwa baba alishaenda ameshakubali kwamba yani kuna ile bond, kuna ile uhusiano yenye aishi hata ufanye nini bado yule atahitaji support yake na bado yeye pia atahitaji support ya baba wa mtoto. I am a young man. Vile tu nilivyokuambia kaka kwamba ukitaka kuoa mwanamke ambaye ana mtoto, upende mtoto, mtoto akishakupenda basi mama atakupenda, yani haina ubishi wowote ule. Lakini kwa haya mengine bana, tunaweza tukaongea pale kwa comment section, tupatane pale. Hebu sema wewe hapo kwa comment ukisema kwamba unaweza kweli kuoa msichana ambaye ni kahaba, na zaidi hapo unaweza kuoa msichana ambaye tayari ana mtoto, pale kwa comment tupatane.